viața. Haleluya. Haleluya. Shetani amechukua pesa zenu. Ameenda kuweka kwa ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ngeni, mambo ya pesa. Watu wametoka hapa wameenda kwa uganga. Na inaenda kufunga nyumba zenu. Inaenda kufunga kazi zenu. Inaenda kufunga kila kanisa hili. Tukukemee hayo. Tuondoe hasira. Watu wako wako na hasira Haleluya. Kuna kiapo imeliwa hapa na imefunga mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufungue hiyo kiapo ili tuweze wakati tunapoanza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kanisa liwe huru. Tuondoe hiyo kiapo. Mkachukua bahasha mkamwekea kwa mkono. Mkarudi kwa washiriki mkasema tumechukua pesa tumepatia kiongozi wetu na kuhani mwingine na mwingine na mwingine. Mumekuwa wakora. Na hiyo kitu imekwaza viongozi wa kanisa hili. Hata mfanye nini itafunga njia zenu. Kwa hivyo tufukuze ukora ambao umeingia kati yenu. Yesu mwana sana. Shindwa katika jina la Yesu. Tunauso ndio kaja. Roya anania na safiri. Baba mwana kuniingia. Tunafanya kazi. Basi ndipo sigo malaki maneno ya roho ya Mungu. Haleluya. Sijui kwa nini na hii inarudia. Lakini inaonekana kwamba ngei mwezi huu, mwezi ujao, mwezi ule mwingine mtakuwa mkienda Western. Mnajua nasema nini? Mnanunua hasi, mnapeleka. Mnanunua hasi, mnapeleka. Shindo katika jina la Yesu. Vifo vya shetani. Mchua devu. Lepo nimesabua mamu. Kiyo chakalamu. Lepo nimesabua mzee. Lepo nimesabua mtoto. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe na damu ya Yesu. Nimeokolewa na damu ya Yesu. Kweli magonjwa, magonjwa ya shindwe. Magonjwa, magonjwa ya shindwe. Kweli magonjwa, magonjwa ya shindwe na damu ya Yesu. Kweli mapepo, mapepo ya shindwe. Mapepo, mapepo ya shindwe. Kweli mapepo, mapepo ya shindwe na damu ya Yesu. Kweli shetani, shetani ya shindwe. Shetani, shetani ya shindwe. Shetani, shetani ya shindwe na damu ya Yesu. Haleluya. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante siku ya leo Baba.